Kundi la sita la bidhaa za biosuma ni kundi la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hili ni kundi muhimu sana katika bidhaa zetu za biosuma kwa sababu kuna watu wengi sana wana changamoto na mfumo wa chakula. Inasemekana kwamba 80% ya kinga ya mwili wa binadamu inatengenezwa katika mfumo wake wa chakula. Lakini vile vile aina yoyote ya sumu ambayo tunakula lazima ipite katika mfumo wa chakula. Ndio maana kundi hili lina umuhimu mkubwa sana katika tiba yetu. Sasa bidhaa za mfumo mmeng'enyo wa chakula ni kama zifuatazo. Kwanza tuna bidhaa inaitwa ConstiRelax. ConstiRelax ni bidhaa ya biosuma ambayo inasaidia katika kulainisha choo. Kuna watu wengi sana ambao hawapati choo kwa wakati, wanapata choo kama mavi ya mbuzi, wakila kidogo wanapata gesi tumboni. Hii bidhaa inasaidia katika kulainisha choo, hivyo vile kuondoa sumu katika tumbo la mtu yoyote ambaye anapata choo. Inasemekana kwamba 90% mpaka 99% ya wagonjwa wote wa bawasiri wanapata choo. Sasa kundi jingine, aina nyingine ya tatizo ambayo tunatatua ni bawasiri. Bawasiri ni changamoto kubwa sana kwa watu. Kama ulikuwa ujui bawasiri ni nini, leo nataka nikujuze. Bawasiri ni ile hali inapotokea pale ambapo kinyama inatokea eneo la haja. Inawezekana mtu akawa ana nyama inaonekana nje, au akawa nyama ipo ndani haijatoka nje. Inapokuwa haijatoka nje ndio bawasiri ya ndani. Inapokuwa imetoka nje ndio bawasiri ya nje. Watu wengi wanaopata bawasiri wanapata kwa sababu ya kupata choo kigumu, kwa sababu ya ujauzito, kwa sababu ya kunywa kitu kizito, kwa sababu ya kukaa muda mrefu sana. Sasa unapopata tatizo sio lazima ufanyie upasuaji. Tuna bidhaa hapa inaitwa Novel Divine. Hii bidhaa ni bidhaa pekee ambayo inasaidia kuondoa bawasiri bila kufanyiwa upasuaji. Okay, lakini katika mfumo huo huo wa mmeng'enyo wa chakula tuna bidhaa nyingine tu antidaa. Antidaa ni bidhaa pekee ambayo inasaidia katika kufanya mmeng'enyo wa chakula kama mtu ana changamoto za kuharisha. Daa inamaanisha anti diarrhea. Kwa mtu kama vile anatapika, anaharisha, mtu ana matatizo ya tumbo, kwa mfano anaumwa tumbo hata kwa sababu amekula kitu kibaya, unapotumia antidaa zile changamoto zote zinapotea. Vile vile hii ni nzuri sana kwa wagonjwa waliopata kipindupindu, kwa sababu mgonjwa wa kipindupindu huwa anaharisha maji. Kwa anapotumia antidaa anaacha kuharisha kabisa, maanake hawezi kuwa mgonjwa wa kipindupindu anapotumia antidaa. Hii ni bidhaa ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo nyumbani kwake, kwa sababu inaweza kutokea chochote kwa watoto wako. Okay, lakini vile vile tuna bidhaa nyingine hapa inaitwa Veji ni bidhaa pekee ambayo inasaidia katika kuondoa sumu mwilini. Hii bidhaa ni bidhaa pekee ambayo imetengenezwa na mboga mboga na matunda aina 120. Kwa hiyo unapoitumia hii hapa, maana yake unaondoa sumu. Kawaida huwa tunaitumia katika mtu anayetaka kupungua uzito, kwa sababu haiwezekani kupungua uzito bila kutoa sumu mwilini. Kwa hiyo ndani ya wiki ya kwanza katika programu yetu maalum ya kupungua uzito lazima utumie Veji. Lakini vile vile sasa kuna bidhaa nyingine sina hapa inaitwa Probiotic 3. Probiotic 3 ni bidhaa pekee ambayo inaongeza bakteria walizi tumboni. Inafanana na Veji kabisa. Box zake hapo kama Veji na inaungaunga, ni unga kama vile Veji. Ila yenyewe ni Probiotic 3. Kawaida tumboni kwa binadamu au mwilini wa binadamu kuna bakteria walizi wanaitwa probiotics. Hawa ni bakteria ambao wanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula na kulinda mwili na changamoto nyingi za kiafya. Kawaida watu wengi wanapoteza hawa bakteria kwa sababu wanatumia antibiotics. Antibiotics tunazitumia, inawezekana usile, lakini inawezekana wewe kama unakula nyama, maanake unatumia antibiotics, kwa sababu wale ng'ombe lazima wachomwe sindano wanapougua. Zile sindano zinauza za kuulia wadudu. Kwa hiyo mara nyingi unakula antibiotics. Kama unakula kuku wa kisasa, maanake wewe mwenyewe unatumia antibiotics. Lakini inawezekana hata wewe unapokaga UTI na unatumia dawa za UTI na inaingia mara kwa mara. Kufanya hivyo unakuwa unaua wale bakteria walivyo. Kwa unapata changamoto kama vile gesi tumboni. Okay, hiyo ni changamoto ya kwanza. Unapata changamoto ya kula, unakula kidogo unashiba. Unakula kidogo unashiba. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo unaipata. Unapotumia Probiotic 3 unaongeza bakteria walinzi tumboni. Ukiongeza bakteria walinzi tumboni, hao bakteria wanakusaidia kumenyea chakula chako rudi katika hali yako. Lakini vile vile kwa wale wote wanawake ambao wana changamoto ya UTI sugu ambayo inajirudia kila mara, vile vile Probiotic 3 ni nzuri kwa ajili yao, kwa sababu Probiotic 3 inaongeza wale bakteria walinzi ambao aidha watu wapo mwapoteza kwa sababu ya matumizi ya antibiotics. Sasa nataka niende kundi jingine la bidhaa haraka haraka.